Hai, kwenye Illustrator leo nitaenda kukuonyesha jinsi ya kutengeneza hii logo icon ya Apple. Unachotakiwa kukifanya, nitaenda kufuta hii hapa ili niweze kuanza upya. Unachotakiwa kufanya ni kuja kwenye Eclipse, then utashika Alt na Shift, utadrag. Nataka hii cycle yangu iwe ni stroke kwa sasa hivi ili nione. Then nitaiweka hapa. Nitakachokifanya nitashika Alt, nitadrag hivi hadi hapo naona ni sawa. Nikishamaliza naweza nikaja kwenye Pathfinder hapa. Pathfinder nitaweza unite au nikatumia shape builder tool unite. Nikishamaliza hapa nitakuja hapa kwenye anchor point, kwenye single direct selection nitachagua nataka hizi anchor point za hapa chini zote, then nitazidrag chini hivi. Nataka nizi shusha hadi hapo. Nitakapomaliza nitaselect hii moja alafu nitaivuta nje kidogo hivi. Nikishamaliza nitaselect na hii hapa juu, then nitaivuta hivi juu kidogo. Kwa hiyo hadi hapo tayari. Then nitaselect yote alafu kwa hiyo hadi hapo nakuwa nimeshamaliza shape ya nje. Nachotakiwa kukifanya nitakuja tena hapa kwenye Eclipse, nita drag hapa pembeni hivi, then nitakuja kuiweka hapa. Nataka niliekelea alama ya kung'atwa, kwa hiyo nita select zote, then nitabonyeza hapa kwenye Pathfinder divide, au nitatumia pia Pathfinder shape builder. Kwa hiyo nita divide, nikisha divide nita select yote alafu nitalia ungroup, right click then nita ungroup. Nikishamaliza nita select ya nje, nitabonyeza backspace kuifuta, nitabonyeza na hii nitabonyeza backspace. Kwa hiyo hapa nakuwa tayari tumeshapata morphology yetu ya nje. Nitarudi hapa, nita select Eclipse, then nitaishika Alt, nitaidrag na Shift hadi hapo. Kwa hiyo nikishamaliza nitakuja kwenye Pathfinder, nitashika Alt, nataka niondoe mstari na mstari, alafu nita rotate hapa, then nitachukua hii sasa nitaileta hapa. Kwa hiyo rotate kidogo hivi, then nitai adjust. Kwa hiyo mpaka hapo sasa tumeshamaliza kutengeneza icon yetu ya Apple. Kwa hiyo naweza nikabadilisha, nataka fill na hii hapa nikabadilisha niweke fill. Kwa hiyo mpaka hapo ndio mwisho wa tutorial yetu jinsi ya kutengeneza Apple kwa kutumia Illustrator. Usisahau kusubscribe na kulike sana.